Leo mimi nimekuja kufungua hii Huduma Center. Nyinyi watu wa hapa Chogoria mumekuwa mkienda kule Chuka kutafuta ID, kutafuta kitambulisho, kutafuta birth certificate, kutafuta hiyo mambo ingine yote NSSF, NCA. Sasa hakuna haja ya kwenda kule Chuka tena. Kitambulisho yenu mutakuwa mnapata hapa katika Huduma Center yenu hapa Mara. Leseni ya kuendesha gari mutakuwa mnapata hapa kwenu. Hata ukitaka kujenga nyumba yako ile NCBA unatoka hapa. Hata ukitaka leseni ile ya county utakuwa unapata hapa. Mimi nataka niulize nyinyi, hii Huduma Center itawasaidia ama haitawasaidia? Bado mnataka kwenda kutafuta huduma ya serikali Chuka ama mpate hapa Mara? Mpate hapa? So huyu mheshimiwa amefanya vizuri kuweka Huduma Center hapa. Huyu Kareke Mbiuki ameweka pesa ya kujenga. Mimi nimeleta wafanyikazi, huduma ya serikali itapatikana hapa nyumbani.